Yes, so moyare. Naibu wa rais, wewe ukija Kisii sio utakuja huko kutembea. Wewe ukiwa unakuja Kisii au bigi simu useme nikimaliza muone ile kitu yangu kidogo paasha muweke hapo niende nayo. Si mnajua wale wanafanya hivyo? Ama namna gani? Naibu wa rais akikuja, yeye anatuletea michango, anatuletea pesa, anakuja kusaidia makanisa. Tunataka kiongozi gani? Si ni huyu huyu. First Samuel chapter 17 verse 10. And it said that the evil spirit commanded by God came upon Samuel. Saul came upon Saul in that First Samuel 17:10. So you can imagine it's God who did it. That he releases the evil spirit upon Saul. He has given him the spear. And then the spear is released towards David. Because David, of his success, unparalleled success, made Saul get envious. And he thought he can just pin him on the wall. What happens? The wisdom of God. The spear landed somewhere else. May all those spears which are coming towards you, whether they are from the hands of the king, land in a different direction. We are looking forward to 2022. You are the next commander in chief of this country. May God bless you so much. Jana nimeona aliyekuwa waziri mkuu akilalamika. Ni sawa akilalamika kwamba kwa nini naibu wa rais anaenda kanisa. Hiyo ni sawa kwa sababu yeye haendi. Si ndio? Ni sawa akilalamika kwa nini naibu wa rais anatoa pesa kanisani kwa sababu yeye hatui na anazo, si ndio? Hiyo ni sawa. Lakini nimeona analalamika kwa nini unapeana wheelbarrow? Kwa nini unapeana tangi ya maji? Kwa nini unapeana mkokoteni? Mimi nikajiuliza, kwa nini unapeana bodaboda? Mimi nikajiuliza huyu jamaa anaishi dunia gani? Unajua ukishazoea kutumia wananchi bila kujua shida zao, that is when you speak like that. Mimi nataka tumwambie Raila Odinga. Siku ile Ruto atalete pesa kwako akupee, wewe kataa. Lakini so long as anatumia mali yake aliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu kusaidia wananchi, please give us a break. Pesa zao wanaenda wanafanya birthday party. Ile pombe wanakunywa ni ya mamilioni. Hiyo milioni moja wanatumia kwa birthday party, wangenunua bodaboda, ingekuwa bodaboda ngapi? Singekuwa nyingi. Wangesema hata tuseme makanisa 20, tupe hawa 50,000. Singefanya kitu kwa kanisa? Kwa hivyo, somebody said once that if you can't do it, then don't stop those who can do it. So Raila, what you can't do, don't stop the deputy president from doing it. You do what you want to do, the deputy president will do what he can do. Nikiita watu nyumbani, wanalalamika. Nikienda kanisani, wanalalamika. Nikienda kutoa matoleo kanisani, wanalalamika. Nikipatia mtu pikipiki ama bodaboda, wanalalamika. Sasa, my friends, kwani nyinyi hamuna kazi ingine ya kufanya? Kazi yenu asubuhi, jioni. Wiki hii, wiki ile ingine. Kazi yenu tu ni kufikiria ile mimi nafanya. Kwani nyinyi katika vichwa yenu hamuna kitu ya kupanga nyinyi hata nyinyi mfanye? Bwana, please, my friends. My friends. Kenya iko matatizo mengi. Vijana zaidi ya milioni 6 hawana kazi. Watu zaidi ya milioni 17 wako chini ya umaskini. Fikirieni hawa watu. Tusaidiane, nikipatia moja pikipiki, wewe patia mwingine gari.
nikipatia mwingine mkokoteni, wewe kwenda nunulia mwingine kitu fulani. Wacha kulalamika. Sasa kulalamika throughout. Perennial complainers. Munalalamika mkishindwa. Munalalamika mkiwa serikali. Munalalamika mkiwa everywhere. Ninyi ni mashujaa kweli wa malalamiko. Mimi nimeinuliwa na Mungu ili niweze kuinua watu wengine. Mimi nimeinuliwa na Mungu ili niweze kusaidia na kufanya kazi na kanisa. Na mimi sirudi nyuma. Kwa hivyo, kama mnalalamika, jipangeni vizuri. Kwa sababu mnalalamika siku mingi. I am not about to stop and I'm not about to go anywhere.